Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Siku ya leo ni furaha yangu tena kukukaribisha katika kipindi hiki cha neno. Na tuombe. Bwana Yesu, tunaomba utufundishe, utuongoze, tuweze kuelewa maneno yako kama wewe upendavyo. Tuomba haya yote kwa jina la Yesu. Amen. Siku ya leo ningependa kuanza na hadithi ya kufikirika. Hadithi fupi. Hapo zamani za kale kulitokea watu wawili. Mmoja aliita kweli na mwingine alikuwa anafahamika kama uongo. Hawa walikuwa marafiki sana. Na siku moja uongo alienda kumtembelea kweli nyumbani kwake. Akamwambia kweli, twende tukaogelee. Basi wakatoka, wakaenda kuogelea. Katika kuogelea baadaye wakajikuta kama wanachoka kuogelea tu. Kwa hivyo uongo akabuni kitu, akasema kweli, kwa nini tusifanye mashindano? Leo tushindane tuone nani ana uwezo wa kuzama ndani ya maji kwa muda mrefu. Ukweli akasema sawa, hamna shida. Basi wakazama ndani ya maji. Na wakakaa kwa muda. Baada ya dakika chache, ukweli uvumilivu ukamshindwa. Akaishiwa pumzi. Akaibuka kutoka majini. Akiwa amechoka anapumua kwa haraka. Na akaangalia kumuona uongo. Akawaza, uongo yuko wapi? Ina maana mpaka sasa bado yuko ndani ya maji. Na ina maana ana pumzi kuliko mimi. Basi akamsubiri kwa muda. Dakika ya kwanza ikapita, dakika ya pili, akaanza kupapasa, uongo uko wapi? Uongo uko wapi? Baadaye ukweli akatupia jicho kando kando ya mto. Akagundua kwamba nguo zake hazipo. Wala nguo za uongo hazipo. Mara moja wazo likamwijia. Inawezekana uongo ameondoka na nguo zangu. Basi kwa aibu ukweli akatoka ndani ya maji akiwa amejificha kwa sababu alikuwa amevaa tu kikaptula, akaanza kuelekea nyumbani. Na kabla ya kufika nyumbani kwake akapita nyumbani kwa uongo. Akagonga hodi, uongo. Uongo akafungua mlango, vipi rafiki yangu? Akasema, "Ha, vipi? Mbona tulikuwa tunaogelea na kumbe umechukua nguo zangu? Hatujamaliza mashindano umeondoka. Na tena umevaa nguo zangu. Mbona umevaa nguo zangu?" Uongo akasema, "Hapana, hizi sio nguo zako. Wala mimi na wewe leo hatujaonana. Wala hatukuwa tunaogelea. Mbona unaniletea habari za ajabu? Mimi nakushangaa." Basi wakaanza kubishana kwa maneno. Ukweli akamwambia, "Hapana, leo ulisema tukaogelee. Tumeogelea. Ukasema tushindane kuzama kwenye maji. Na tumefanya hivyo, lakini kumbe wewe umetoka majini, umechukua nguo zangu, umezivaa na kuja nyumbani kwako. Umenifanyia nini hivi? Mbona umenidhihaki? Mbona umenidhalilisha rafiki yangu?" Akasema, "Mimi na wewe bwana sio marafiki kwanza. Mimi nimekudhalilisha wapi? Ina maana wewe unatoka huko uko uchi, umevaa kikaptura tu, unaloa maji, unakuja hapa kunisemea mambo ya ajabu ajabu. Majirani mnasikia huyu?" Basi majirani wakaja. Na majirani walipofika pale wakawa wanashangaa. Wanashindwa kuamini nani anasema kweli. Uongo akauliza majirani, "Jamani, hivi mnamwamini nani? Mimi huyu bwana amekuja amenikuta nyumbani kwangu. Nikiwa sina habari yoyote na familia yangu, ananiambia eti nimevaa nguo zake. Ananiambia tulikuwa tunaogelea. Mimi na yeye, mimi niko ndani, mimi sina hata maji." Majirani wote wakamwambia yule ukweli, "Ukweli, mbona umekuwa mgomvi? Rudi nyumbani kwako, kwanza kavae nguo. Unakuja kwa mwenzako kuanza kumshtaki kwa mambo ambayo hayapo." Basi ukweli akajisikia mnyonge sana. Hakuna hata mtu mmoja aliyemtetea. Akaondoka kwa aibu. Na tangu siku hiyo uongo na ukweli wakawa sio marafiki tena. Hata siku ya leo ukweli utabaki kuwa ukweli na uongo utabaki kuwa uongo. Neno la Mungu linasema tuvue uongo tukaseme kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 17 Biblia inasema hivi: "Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli."
siku ya leo watu wengi wameageuza maneno ya Mungu yakawa uongo, yakawa yana sura ya uongo kwa sababu ya mafundisho ya uongo. Kama watumishi wa Mungu tunahitaji kuisema kweli kama ilivyo, hata kama watu hawapendi kuisikia, tuiseme kweli kwa sababu kweli ndivyo inavyotakiwa iwe. Kitabu cha Timotheo sura ile ya 3, Timotheo wa 2 sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: kila andiko, tunazungumzia neno la Mungu hapa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuadibisha katika haki, ili kila mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Hili ni neno la Mungu. Ninawasihi hapa watumishi wa Mungu kutumia neno la Mungu kwa halali, kutumia neno la Mungu kwa usahihi, sio kwa ajili ya kujipatia faida, la, kutumia neno la Mungu kwa ajili ya kuadibisha watu katika haki, kwa sababu neno la Mungu linafaa. Na tumekabidhiwa neno la Mungu, tuliseme na tulifundishe kama lilivyo, maana ni pumzi ya Mungu. Linafaa kwa mafundisho. Watu wakienda kanisani wafundishwe neno la Mungu. Watu wakikosea wakosolewe kwa kutumia neno la Mungu, waonywe kwa neno la Mungu. Hata wakitubu, watubu kwa sababu neno la Mungu limewaelekeza kutubu. Uongo umechukua nafasi kubwa siku ya leo. Na ndio maana Yesu alituonya, jihadharini na manabii wa uongo. Maana Yesu alijua watakuja. Tunaposikia habari za manabii wa uongo, si ngeni. Yesu alisema tayari watakuja. Alituonya watakuja, na wao manabii wa uongo wataweza kutumia Biblia wakafungua. Lakini wakifungua na kusoma ni kwa ajili ya faida yao, wala sio kwa faida ya mtu wa Mungu, wala si kwa ufalme wa Mungu. Yesu alitembea akihubiri ufalme wa Mungu. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Maonyo yote yatatoka kwenye neno la Mungu. Inashangaza siku ya leo baadhi ya watu wanasema neno la Mungu limepitwa na wakati. Hawa watahukumiwa. Inashangaza siku ya leo baadhi ya watu wanatumia neno la Mungu kwa faida zao na kujipatia maslahi yao binafsi. Na ndio maana Yesu alisema, si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Wengine watasema tulitoa pepo, wengine walisema tulihubiri neno lako, lakini Yesu atasema sikuwajua. Sio siwajui sasa hivi, lakini hata wakati mnafanya, nyinyi mkuwa shirika na mimi, kwa hiyo sikuwajua. Kwa hivyo usishangae mbinguni kukutana na watu ambao kuwategemea na wale uliowategemea kuto kuwakuta katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa watu wa neno, hawakufundisha neno kama ipasavyo. Ndugu yangu mpendwa, ningekusii wewe mwenyewe kuwa msomaji wa neno la Mungu. Unapoenda kanisani, beba Biblia yako, hakikisha inayosomwa. Nyumbani kwako, soma neno la Mungu. Watu wengi siku hizi hawaachi kutumia kifaa hiki, simu. Akisikia message imeingia, atahakikisha amesoma. Ni nani anasema nini, atajibu. Jiulize, ni mara ngapi umefungua simu yako kwa siku, na ni mara ngapi umefungua neno la Mungu kusoma? Maana hii ni dira yetu katika maisha. Kiongozi, neno la Mungu linafaa. Watu wana simu za gharama sana, lakini wanashindwa kununua Biblia ya 16,000. Ningewasi, nunua Biblia, usome neno la Mungu kila siku iitwapo leo, ili uweze kukua kiroho, uweze kumfahamu Mungu vizuri, na uweze kujua ufalme wa Mungu, na siku moja ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wengi siku ya leo wametumia muda mwingi kwenye kuchati, kuzungumza na simu na marafiki zao. Haikatazwi. Lakini wamesahau umuhimu wa neno la Mungu. Wameweka kando. Kuna watu ambao hawajawahi kufungua.
kuna watu ambao wanazo zina vumbi hizi Biblia, hawajawahi kusoma. Lakini simu, anaweza kununua simu ya 300,000-500,000. Biblia ya 16,000 mpaka 30,000 mtu hajishughulishi nalo, japokuwa anaambiwa ni neno la uzima. Sasa hawa walimu wa uongo wamechukua advantage hiyo hiyo ya watu kutojua neno la Mungu kuwadanganya. Wamedanganywa, wamepotoshwa kwa sababu hawayajui maandiko. Laiti kama wangeyajua wasingedanganywa. Ningekusii siku ya leo, embu jifunze neno la Mungu, uwe na muda wa kusoma, la sivyo utadanganywa, la sivyo utayumbishwa. Na watu mwisho wa siku wanasema nini? Dini ya Kikristo inatuchanganya. Hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Haichanganyi. Kazi ya kumtambua mwalimu wa uongo na wa kweli ni ya kwako. Utawezaje kutambua kwamba ni mwalimu wa uongo na wa kweli? Kwa kuijua kweli kwanza. Ukijua kweli kwanza, utamjua huyu mwalimu anachosema ni cha uongo, hata kama anafungua na kukusomea Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi, tunaona hata shetani mwenyewe utumia maandiko hayo hayo ili kujaribu watu. Na hata ukisoma katika kitabu cha Luka ile sura ya 4, shetani alitumia maandiko kumjaribu Yesu. Yani alitumia neno la Mungu, alitumia Biblia kuweza kumjaribu Yesu. Na imeandikwa hivi katika Luka 4 mstari ule wa 3. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Sasa Yesu anamjibu kwa kutumia andiko. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hata ishi kwa mkate tu. Yesu anajibu kwa kutumia maandiko. Sasa waza kama Yesu angekuwa hajui maandiko. Uzuri ni kwamba Yesu mwenyewe ndiye neno, analijua neno lake vizuri. Lakini ibilisi hakuishia hapo, alimjaribu mara tatu. Na mara ya pili alipomjaribu, Biblia inasema hivi katika ule mstari wa 6, Luka 4:6, ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu anamjibu kwa kupitia andiko. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Na mara ya tatu shetani anamjaribu tena kutumia andiko. Sasa tunasoma mstari wa 9. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Ananukuu sasa ibilisi. Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu anajibu kwa kutumia andiko. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Tunaona ndugu wapendwa, hapa shetani amekariri, ameshika, anajua maneno ya Mungu. Kwa hiyo anaenda kumjaribu Yesu akiwa anajua kabisa andiko fulani linasema nini. Lakini Yesu alitumia andiko kumjibu. Wewe usiyejua maandiko, ikiwa Yesu alijaribiwa kwa kutumia maandiko na ibilisi, wewe ni nani usijaribiwe na walimu wa uongo kwa kutumia maandiko? Kwa hivyo nafasi iko kwako kujifunza, ili uweze kupambanua kati ya walimu wa uongo na walimu wa kweli. Ukijua kweli, itakuweka huru mbali na walimu wa uongo. Utakuwa unajua kabisa andiko hili ni la uongo, ama ananena haya kwa faida yake mwenyewe, sio kwa faida ya kanisa, wala sio faida ya watu wa Mungu, wala sio faida ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ningekusii mpendwa mtazamaji, jifunze neno la Mungu. Nunua Biblia yako, zipo nyingi, aina mbalimbali. Kama ulivyonunua simu ya 200,000, usisite kununua Biblia 20,000. Itakusaidia kiroho, itakuongoza katika maisha yako. Na Mungu akubariki. Amen.
Kwaya ya Mtakatifu Don Bosco toka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Campus ya Mazimbu. Tunakuletea uzinduzi wa albamu yetu ya pili inayoitwa Alpha na Omega. Uzinduzi utafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 8 Januari 2022. Tutaanza na ibada ya misa takatifu itakayoanza saa 3 kamili asubuhi, na baadaye tutaendelea na tukio la uzinduzi. Yote haya yatafanyika katika ukumbi wa Freedom Square uliopo chuoni Mazimbu. Siku hiyo kutakuwa na kwaya nyingi kutoka sehemu mbali mbali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746782415. Tunawakaribisha watu wote mje tumshukuru Mungu. Tumshukuru ni Bwana kwa kuwa ni Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.